hali zote mbele za Mungu. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Amen. Rafiki mtakatifu wa Bwana unayenitazama kupitia Jibu TV yetu ya Tanzania Central Glory, na wewe pia ninakusalimu katika jina la Yesu. Amen. Siku ya leo tuko katika kanisa zuri la Tanzania Central Glory, Bethel Mission Christian Center, mahali hapa Bugarika, tukimuinua mfano wa falme anayetutenda mema. Haleluya! Amen. Bila kupoteza muda, tusome kitabu cha Yohana sura ya 21 mstari wa 15 hadi ule wa 17. Fungua pamoja nami kitabu cha Yohana takatifu sura ya 21 mstari wa 15 hadi wa 17. Maneno ya Mungu yanasema, basi walipokwisha kula, Yesu akawaambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha kondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Mstari wa 17. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyoambiwa mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo wangu. Sema tena amen. Ujumbe wetu kwa siku ya leo ambao Mungu anataka usikie unasema, je, unampenda Yesu? Wewe unapoandika andika, je, ninampenda Yesu? Haleluya. Mgeuke jirani yako muulize, je, unampenda Yesu? Ili sio swali ambalo mtu mwingine anauliza, ni Yesu mwenyewe alikuwa akimuuliza Petro, mwandishi ambaye anaandika ujumbe huu, sura hii ya mwisho kabisa ya kitabu cha Yohana. Ni Yohana mwenyewe ambaye kwa ukaribu zaidi, Yohana alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa upande mwingine alikuwa ni ndugu wa Yesu kabisa, kwa sababu Yesu asifiwe. Na nani kupenda ni
mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu alimtaka Petro ampende kwa upendo tofauti na upendo mwingine wote. Upendo ambao utakuwa na msukumo mkubwa ndani yake wa kufanya kile ambacho Yesu angetaka afanye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na mchana wa leo Yesu anakuuliza Petro leo, je, unampenda? Tukijaribu kuiangalia dunia tulionayo, kwa wakati tulionao, watu wengi wanapenda vitu vya aina tofauti tofauti. Kuna watu wanapenda bila hapo anaweza asile. Yuko kwenye runinga, kama hana runinga kwake atalipia kwa gharama aende kwenye mechi kwa sababu Yanga na Simba leo wanacheza. Kuna watu wanapenda michezo mpaka hata wako tayari kwa lolote. Niliwahi kuona mtu mmoja alikuwa anagombana mwenzake kwa gharama yoyote, kwamba anasema leo lazima timu fulani ishinde. Kwa nini? Anaipenda ule upendo wa ndani. Lakini tunapokuja kwa kanisa, Yesu nijapokuwa nilipokuwa mtoto
wakati wa sasa tunaona kwa kio kwa jinsi ya fumbo. Wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa tunafahamu kwa sehemu. Wakati ule nitajua sana kama mimi nani nilivyojua sana. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo. Haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wakati Paulo naye anaandika juu ya upendo, anazungumza ya kwamba mtu akiwa na ukimpenda Yesu, baada ya kutoa fedha kwenye mpira, utatoa kwenye injili, sema amen.